baada ya mheshimiwa Paul Makonda kuagiza wanaoweka picha chafu katika simu zao na mashoga wakamatwe. Katika mashoga ameweza kutajwa msanii Dudubaya. Dudubaya ameweza kutajwa na hivi leo ameweza kuitwa na jeshi la polisi, na haya ndo maneno aliyoongea kabla ya kuwasili kituo cha polisi. Dudubaya, oil chafu, konki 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 master. Sasa hivi niko njiani naelekea kituo cha polisi Oysterbay baada ya kuitwa na mkuu upelelezi mkoa wa Kinondoni. Stay tuned. Na kama nikiwekwa ndani kwa ajili ya mashoga, sitaki ndugu yangu yoyote uje kituo cha polisi kuniletea maji wala chakula. Nitashinda na kulala njaa mpaka kazi ya Mungu itimie. Amen. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.